Au wakisia wabomoi. Finally, Simba arati rafiki yangu. Nilikuambia, ulikuwa nalia mambo ya askari. Nikakuambia, tukuwa na maneno. Hata si rais alitoa askari yako, mimi ndio nilikuwa nimetoa. Unajua ni kwa nini? Ilikuwa ni mambo kidogo tu. Askari kazi yake ni kusimamisha maandamano. Sasa wewe ukichukua askari upeleke kwa maandamano, si wataumizana? Sasa tukasema vile maandamano yanaendelea na nyinyi mnapeleka askari kwa maandamano, wataumizana na askari wenzao. Sasa tukasema wale wa watu ya maandamano wapumzike kidogo, maandamano iishe. Saa ile maandamano imeisha, tumekurudishia askari. Si hiyo maneno ni rahisi? Lakini mkirudi tena kwa barabara na askari yetu, tutawatoa. Kwa sababu askari hawezi kubaliwa kuumizana na askari mwenzake. Kama hao wako sasa, wangeumizwa na hawa ya GSU. Na hatutaki waumie. Kwa hivyo, mlipowachana na maneno ya maandamano, sasa mnachukua askari, walinde nyinyi, muende kwa kazi. Na mimi ninajua hamwezi rudisha watu kwa maandamano. Na tena wakisii, si watu ya kuenda kwa barabara. Si watu ya kuharibu, ni watu ya kujenga. Siko namna hiyo? Arati yaendelea, siendelee? Tumpatie askari, tusimpatie? Awapeleke kwa maandamano, wasiwapeleke? Basi gavana, mambo ni rahisi. Ilikuwa ni kama maneno kidogo tu, na nilikuambia utulie. Ulikuwa unanikemea, unasema nini nini. Nikakwambia ni kidogo tu. Nikakwambia, if you have good behavior, we'll give you askaris. You are behaving well, you have your askaris. Munaendelea? Si inakuwa namna hiyo? Kwa hivyo mimi nimeshukuru, tumekuja kujenga kanisa. Ningetaka kuuliza nyinyi, mkikubali, tusimame, munisaidie, tumukaribishe rais wa Kenya, William Samoe Ruto.